Ni katika ziara ya siku moja ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi katika kata Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam, kwa lengo la kusikiliza malalamiko ya wananchi hao juu ya mgogoro wa ardhi baina yao na mwekezaji kutoka nchini Korea ambaye anataka eneo hilo kujenga chuo kikuu. Lile eneo lote la ekari 305 msiingie kujenga kule. Hapana. Marufuku. Kwa sababu ukienda unaweza kukamatwa ukafungwa. Wale jamaa wana amri ya mahakama na wameshaajiri na broker na inaonekana kule mahakamani umeshindwa kesi. Sawa. Sasa naagiza ni marufuku kwenda kujenga huko. Mtu yoyote atakayejenga jenga huko atavunjiwa bila fidia yoyote, kwa sababu umejitokeza mchezo mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, wananchi kujichukulia sheria kuvamia maeneo. Uvamizi umekuwa mkubwa sana na serikali tunalaani sana uvamizi wa maeneo. Aidha, Waziri Lukuvi amepiga marufuku wenye vitu wa serikali za mitaa na vijiji kutumia mihuri yao kuidhinisha ununuaji wa viwanja. Mtu yoyote aliyopo katika mji wowote wa Tanzania hii kwenye ardhi ya jumla, halafu useme umenunua eneo eti una mhuri wa mwenyekiti wa mtaa, umenunua bomu. Kwa sababu mihuri hiyo haina fursa na haina haki kisheria ya kuuza ardhi. Baadhi ya wakazi wa kata ya Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam wametumia ziara ya Waziri Lukuvi kupaza sauti zao juu ya kukithiri kwa migogoro ya ardhi wilayani humo. Alichothamini mthamini ndicho hicho mimi kinatakiwa kiingie kwenye namba 69. Haipo. Ya pili ni namba 70 ambayo mimi sasa nakubaliana kwamba malipo hayo sasa nilipwe. Sikupewa hiyo form. Kimsingi valuation report haipo. Mkorea alikuja kusamini pale 2003. Akaondoka, akakaa miaka mitatu, akarudi tena 2006. Ikulu ikarini ya nne kaburi sivyo nani? Hizo habari ndo rasmi nakueleza. Na wewe hapo mheshimiwa. Na tunahifadhi sisi kwa heshima ya nchi. Tunahifadhi, hatungoa kwenda kunolea mapango au majembe. Tunahifadhi mawe. Ziara hiyo ya Waziri Lukuvi Manispaa Kigamboni ni muendelezo wa waziri huyo kuzunguka maeneo mbalimbali nchini kuhimiza na kusimamia matumizi sahihi ya ardhi na kutafuta suluhisho la migogoro ya ardhi. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.